Watoto wa Mungu Baba aliye hai, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Ninamshukuru Mungu kwa uhai aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Ninamshukuru Mungu Baba kwa ajili ya neema yake iliyokuu ambayo imetukusanyisha tena pamoja. Tuna ibada ya kujifunza neno la Mungu na maombi kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu amekusudia iwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ninayesema nawe ni Mama Elwa, Jesus is the way, na kwa moyo kabisa wa unyenyekevu na kukaribisha katika ibada hii, na ninakuomba imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu latosha kukuokoa. Na ujumbe ambao Roho Mtakatifu wa Mungu ameuachilia sana wakati kama huu unasema ya kwamba wewe ni Mungu unayeweza kunilinda nisijikwae na kunisimamisha mbele ya utukufu wako kwa ajili ya jina lako. Kwa hiyo ukiangalia ujumbe unaona ni maombi ambayo tunamwambia Mungu, ni ukiri. Tunamwambia Mungu ya kwamba yeye ni Mungu anayeweza kutulinda ili tusijikwae na kutusimamisha mbele ya utukufu wake kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tafungua ibada hii kwa maombi. Baba, nasema asante. Asante kwa kuwa umetupa tena nafasi. Tuna kila sababu ya kukushukuru Baba yetu wa mbinguni. Hakika Mungu umetupa tena nafasi ili tuzidi kufanyika baraka kwenye ufalme wako Baba. Tuzidi kufanyika baraka kwa wengine Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya ibada hii Baba. Tunazidi kujimimina kwako. Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tuhudumie sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Baba, katika jina la Bwana Yesu, tumishi wako Bwana, tumwa wako amenisimamisha katika nafasi hii. Baba, katika damu yako takatifu, ninaingia kwenye kiti chako cha rehema na neema. Baba Mungu, nikiwa nimelibeba kanisa lako ili Baba, watoto wako, kondoo wako, wa kike na wa kiume Baba. Na kusi Baba, msamaha wa damu yako takatifu juu yangu na juu ya kondoo wako wa Bwana. Msamaha wa damu yako kapate kupita sasa. Uturehemu Bwana, uturehemu sisi mahali popote tulipokosa, kwa mawazo yetu, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu. Tunakusi Baba utusamehe, kwa kujua na kwa kutokujua, kwa kukusudia na kwa kutokusudia. Tunachojua ni jambo moja tu, tumetenda dhambi mbele zako na kupungukiwa na utukufu wako. Wewe Mungu julikane kuwa una haki unaponena na kuwa safi Bwana unapotoa hukumu. Tunaomba Baba rehema zako na neema yako juu yetu. Baba, tunakusii damu yako takatifu, damu ya Yesu ya agano jipya, itusafishe sasa mioyo yetu, roho zetu, dhamira zetu, maisha yetu yasafishike kwa damu yako. Baba, safisha kanisa lako ili Bwana, safisha kondoo wako wa Bwana. Mchungaji uliye mkuu na uliye mwema ni wewe Yesu. Baba, endelea kulichunga kondoo wako sawa sawa na makusudi yako. Lichunge kundi lako Bwana, uchunga kondoo wako Bwana kwa utukufu wa jina lako. Tazama Bwana, umenisimamisha kulisha kondoo wako Baba kwa ajili ya utukufu wako. Baba, ninazidi kujidhili kwako, nitumie kama unavyopenda Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Roho Mtakatifu wa Mungu, kamata, kamata kinywa hichi, endelea kukikamata Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Sema nasi Baba, sema nasi kupitia neno lako. Neno lako Bwana lenye kumtoa mwanadamu katika maangamizo yake yote. Neno lako sasa Baba likapige mbio pande zote za dunia, likapige mbio neno lako Bwana katika jina la Yesu, likatue mahali ambapo Mungu umepakusudia, kwenye udongo ulio mzuri Bwana, likazae sana kwa ajili ya utukufu wako. Ninalifunika kwa damu ya Yesu, naifunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Ufalme wa giza, mamlaka za giza, wakuu wa giza, majeshi ya mapepo mabaya, pepo wachafu katika ulimwengu wa kiroho, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, hamtakuwa na mamlaka juu ya ibada hii. Kwa kuwa ibada hii imefunikwa kwa damu ya Yesu, kwa kuwa ibada hii inasimamiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, endelea kutimiza mapenzi ya Mungu maishani mwetu. Endelea kumfunua Kristo kupitia neno lako Bwana. Endelea kumfunua Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Sante Baba, tunajidhili kwako. Damu ya Yesu ya agano jipya iendelee kututakasa na kutufunika. Nami naichota damu yako takatifu,
yenye kufungua miuli zote saba katika kitabu hiki Biblia. Baba, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye Biblia zetu, kwenye masikio yetu, kwenye nafsi zetu, na kila eneo watoto wako walilopo, ninaachilia damu yako takatifu. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Bwana, sante Bwana, katembee kwenye damu ya Yesu. Kuna uwepo wako ukadhilike sasa katika jina la Yesu. Kalithibitishe neno hili kwa ishara na maajabu ambazo zimeambatana na neno lako lenye nguvu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kabla sijaanza kusema ujumbe ambao Roho wa Mungu ameuachilia kwetu, napenda tu nikukumbushe Waibrania 12, Waibrania 4 mstari ule wa 12, ya kwamba neno la Mungu linatuambia, maana neno la Mungu li hai. Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu, ni uhai wa Mungu na kufikia kwenye maisha yako. Alafu Waibrania hiyo 4:12 nasema neno la Mungu lina nguvu. Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu, ni nguvu ya Mungu inaingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo zile nguvu zote za giza zinapata ushindani. Kwa hiyo zinakuwa zinashindwa, kwa sababu nguvu ya Mungu ikiingia, hakuna nguvu iliyo kubwa kama nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tena neno la Mungu lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Kwa neno la Mungu lina uwezo wa kukupigania katika vita vyako. Neno la Mungu linasema kwamba tena neno la Mungu la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Neno la Mungu likiingia kwenye maisha yako, linatenga giza na nuru, linatenga. Neno la Mungu lina uwezo wa kukuongoza na kupangua yale mabaya na kuweka yale mema kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tena neno la Mungu lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Kwa hiyo saa nyingine unakutana na neno la Mungu, unaona kabisa kama vile, yani unaona kabisa ile neno ni kama mtu alimnongoneza mtumishi wa Mungu siri zako. Kumbe ni neno la Mungu lina uwezo lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ni Mungu anasema na wewe. Unaweza ukakutana neno la Mungu ukapata majibu mahali ambapo umekwama. Unaweza ukakutana na neno la Mungu ukapata mwanga mahali ambapo ulikuwa unaona giza. Kwa neno la Mungu linatambua makusudi ya moyo. Neno la Mungu linakuwekea mipaka. Kuna maamuzi uliokuwa unataka kuyafanya, ukakutana na neno la Mungu likakwambia stop. Linatambua makusudi na mawazo ya moyo. Na neno la Mungu linasema kwamba ule mstari wa 13 wa Ibrania 4, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni vitupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Hakuna ambacho kinaweza kujificha mbele ya neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nimekusomea hili ili masikio yako yapate kukaa kwa heshima pale neno la Mungu linapokufikia. Halikufikii bure. Amen. Ulipokee kwa unyenyekevu, na neema ya Mungu isikupungukie katika kulipokea neno la Mungu katika jina la Yesu. Ujumbe wa leo: wewe ni Mungu unayeweza kunilinda nisijikwae na kunisimamisha mbele ya utukufu wako kwa ajili ya jina lako. Wote tutakiri umstari, sawa? Tuseme wote, wewe ni Mungu unayeweza kunilinda nisijikwae na kunisimamisha mbele ya utukufu wako kwa ajili ya jina lako. Kwa Mungu anaweza kukulinda usijikwae, na anaweza kukusimamisha mbele ya utukufu wake yeye Mungu, na haya yote anayafanya kwa ajili ya jina lake. Kwa hiyo anapokufanyia haya, utukufu mrudishie yeye, shukrani mrudishie yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yuda 1 mstari wa 24. Yuda 1 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye na ukuu na uwezo
na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tutarudia tena. Yuda 1 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, yeye, yani Mungu, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae. Kwa hiyo yupo anayeweza kukulinda usijikwae. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kukusimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yupo anayeweza kukusimamisha mbele ya utukufu wake katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu, inamtaja sasa, aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye, na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitafafanua hili neno kabla tujaingia kwenye maombi. Mtoto wa Mungu, lazima iingie moyoni mwako na uamini ya kwamba yuko Mungu anayeweza kukulinda usijikwae. Amen. Na zaidi ya yote, yuko Mungu anayeweza kukusimamisha mbele ya utukufu wake. Mbele ya utukufu wake anaweza kukusimamisha. Maana yake nini? Yaani maana yake anaweza kukusimamisha mbele ya ukuu wake wa hali ya juu, au mbele ya uweza wake wa hali ya juu anaweza kukusimamisha huyu Mungu. Mbele ya heshima yake ya hali ya juu anaweza kukusimamisha huyu Mungu. Mbele ya uzuri wake wa hali ya juu anaweza kukusimamisha huyu Mungu. Mbele ya thamani yake ya hali ya juu anaweza kukusimamisha huyu Mungu. Mbele ya ukamilifu wake wa hali ya juu. Haya yote yana maana ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninasema wa hali ya juu kwa sababu utukufu wa Mungu huwa ni wa kiwango cha juu sana, ambacho hakina kipimo. Na hakuna aliyeuonja utukufu wa Mungu, hakuna aliyekutana na utukufu wa Mungu maisha yake yakabaki kama vile vile, yasibadilike. Ukikutana na utukufu wa Mungu, lazima maisha yako yatabadilika tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa ndipo lile neno la Mungu linalosema kwamba sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu ndio linatimia. Kwa sababu ule utukufu wa Mungu unakuwa uko pamoja na wewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati malaika amemtokea Mariamu, akamwambia, salamu Mariamu, umejaa neema na atachukua mimba, akamwambia utachukua mimba na kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitakuwa na utukufu wa Mungu. Kitakuwa kimetengwa, kina utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lile neno la sio mimi ninayeishi bali ni Kristo ndani yangu, ni Yesu ndani yangu, utukufu wa Mungu uko pamoja na mimi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa ndipo unaona linatimia. Yaani hauonekani wewe tena, bali unaonekana ule uwepo wa kimungu, nguvu za kimungu, nguvu za Mungu, na ushindi wa kimungu na uweza wa kimungu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unamwamini Yesu, unamkiri Yesu, Yesu yuko, si wewe unayeishi bali ni Kristo ndani yako, ule utukufu wa Mungu uko kwenye maisha yako. Ni uweza wa Mungu wa hali ya juu, uwepo wa kimungu wa hali ya juu ndani ya maisha yako, nguvu za Mungu za hali ya juu ndani ya maisha yako, ukamilifu wa Mungu wa hali ya juu ndani ya maisha yako, heshima ya Mungu wa hali ya juu, uzuri wake wa hali ya juu ndani ya maisha yako, thamani ya Mungu ya hali ya juu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hili neno la Yuda 1:24 anasema, ye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake. Kwa Mungu ana uwezo wa kukusimamisha mbele ya utukufu wake yeye bila mawaa. Amen. Katika furaha iliyokuu. Kwa hiyo na si hayo tu,
Neno la Mungu linatuambia Mungu Baba anaweza kukusimamisha pia katika furaha iliyokuu. Wote tuseme amen. Na haya Mungu anayaachilia, neno la Mungu linasema kwa yeye aliye Mungu pekee mwokozi wetu, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Haya yote Mungu anayaachilia kwa Yesu Kristo Bwana wetu aliyejaa utukufu. Narudi pale nilipokuwa nakwambia, aliyejaa utukufu, aliyejaa uwezo, aliyejaa nguvu tangu sasa na hata milele na milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko hapa kukuuliza swali. Je, unaliamini neno hili la Mungu? Au uko katika kundi la waliokata tamaa? Kama vile katika ile Yohana 11 mstari wa 39 mpaka 46, kama vile Martha alivyokata tamaa baada ya kifo cha ndugu yake. Na wakati Martha amekata tamaa baada ya kifo cha ndugu yake Lazaro, tuone Yesu anamwambia kitu gani hapa. Neno la Mungu katika Yohana 11 mstari wa 39 mpaka ule wa 46, mimi nitasoma ile mistari ya kwanza tu, utaipitia ile mistari mwenyewe. Neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, Yesu alivofika sasa pale, Lazaro ameshakufa, yuko kaburini, ameshazikwa. Martha analia, amekata tamaa. Anamwambia Yesu, ulikuwa wapi? Je, na wewe uko kwenye kundi hili katika kipindi hiki ambacho neno la Mungu linakufikia? Yesu akamwambia, liondoeni jiwe. Martha, dada yake yule aliyefariki, akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia ya kwamba, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Unaona? Yesu anamwambia, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Martha aliyekuwa amekata tamaa anasema ndugu yake ameshakaa kaburini siku nne, ndio Yesu anatokea. Yesu anamwambia, sogeza jiwe. Unajua kuna wakati unakata tamaa mpaka neno la Mungu linapokuambia fanya hivi, unaona kama ni mzaa. Sasa leo hii isikie sauti ya Bwana anakwambia ya kwamba, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Katika hilo jambo uliolikatia tamaa, Yesu anakwambia, anakuuliza, hakukwambia ya kwamba katika neno lake la Yuda 1:24 ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Ukiamini yeye anaweza kukulinda usijikwae, na kama ulijikwaa na umeanguka, ukiamini yeye anaweza kukusimamisha tena mbele ya utukufu wake bila mawaa, katika furaha yake. Kama ulikuwa unapita kwenye huzuni, ana uwezo wa kukupa furaha tena. Haleluya. Yesu anaongea na watoto wake, anaongea na wewe uliyemwamini. Unaamini ya kwamba Yesu Kristo amekufa na kufuka kwa ajili yako? Unaamini ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, yeye ni mwana wa Mungu aliye hai? Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ukiendelea kusoma habari hizi za neno hili la habari za Lazaro, utaona utukufu wa Mungu ulidhihirika na Lazaro hakuendelea kukaa kaburini tena, alifufuka. Haleluya. Na wewe leo utukufu wa Mungu kadhihirike kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Usiendelee tena kukaa kwenye huo msiba, usiendelee tena kukaa kwenye hilo jiwe lilokuwa limezilingishwa juu yako. Usiendelee tena kukaa kaburini, ufufuke kwa sauti ya neno la Mungu, fufuka kwa sauti ya Bwana katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na wewe leo hii, sawa sawa na neno hili lenye pumzi ya Mungu, utukufu wa Mungu kuangazie katika jina la Yesu. Kila eneo la maisha yako lifufuke sasa katika jina la Yesu. Kusiwepo na kujikwaa wala kuanguka tena maishani mwako katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Amen. Nitakwenda kuombea, mtoto wa Mungu. Nitakwenda kuombea. Utashika kwenye moyo wako. Amini.
Asema Bwana, sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Amini. Amini. Tuamini pamoja. Amen. O Mungu, Mungu, kweli Mungu yupo. O Mungu, Mungu, kweli Mungu yupo. Ananisaidia, anakusaidia, anarudisha yote yaliyoliwa na balale na nzige, nzige na madumadu, nzige. Kweli Mungu, Mungu, huyu Mungu yupo. O Yesu, Yesu, kweli Yesu yupo. Amini na mimi, tuamini pamoja. Amini na mimi, tuamini pamoja. Anakusaidia, amenisaidia, amerudisha yote maishani mwangu yaliyoliwa na balale na nzige, nzige na madumadu, nzige. Kweli Mungu, Mungu, huyu Mungu yupo. Kweli Yesu, Yesu, wewe Yesu upo. Unatusaidia, umetuokoa, umetukomboa, umetutafuta. O Mungu, Mungu, kweli Yesu yupo. O Mungu yupo, kweli Yesu yupo. Amini na mimi, tuamini pamoja. Tuamini pamoja. Tuamini pamoja. O yupo Mungu. O yupo Mungu. Kweli yupo Mungu. Naimba yuko Mungu, nakiri yuko Mungu. Oh, yupo Bwana. Oh, yupo Yesu. Oh, Yesu yu hai. Oh, amini na mimi. Oh, tuamini pamoja. Oh, nimemuona Bwana maishani mwangu, nimemuona Yesu, nimemuona Yesu akinitetea. Amini na mimi, atakutetea. Amini na mimi, atakuinua. Nimemuona Bwana, nimemuona Yesu, nimemuona Bwana akinyamazisha vinywa vya adui, amezivinyamazisha. Amini na mimi, atakutetea. Amini na mimi, atakutetea. O yuko Mungu, o yuko Mungu, kweli yupo Yesu. O yupo Baba, o yupo Baba. Haleluya. Shika kwenye moyo wako. Asema Bwana. Akamwambia ya kwamba, mimi sikukwambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Yesu akamwambia, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia ya kwamba, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Baba Mungu, muumba wa mbingu na nchi, kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, wewe ndiwe Baba yetu wa mbinguni na duniani. Litukuzwe jina lako na liinuliwe. Ufalme wako uzidi kuja hapa duniani kama uko mbinguni. Watazame watoto wako Bwana, wameshika mioyo yao Bwana, wameliamini neno lako Baba. Nami Baba ninakuomba juu ya mtoto wako huyu aliyelisikia neno lako ili Baba na kulisoma neno lako Bwana. Baba ninakuomba katika hali yoyote anayoipitia sasa, Baba Mungu wa mbinguni, ninakuomba imani yake ndani yako Yesu Kristo isije ikashuka, isije ikapunguka, na imani yake ndani yako Yesu Kristo izidi kufunikwa kwa damu yako Yesu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, kwa jina kuu la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, mwanao mpendwa Yesu Kristo ambaye Baba kwa upendo wako umemtoa kwa ajili yetu, Baba ninakuomba utukufu wako Mungu Baba ukadhihirike juu ya maisha ya mtoto wako huyu sasa, ukajidhihirike juu yake, ashuhudie nguvu zako sasa, ashuhudie uweza wako, ashuhudie ukuu wako, Roho wako Mtakatifu Bwana Yesu, Roho wako Mungu ashuke sasa kwa nguvu na uweza wako Bwana, aliguse kanisa lako, aliguse kanisa lako. Roho Mtakatifu wa Mungu pita na nguvu zako, Roho wa ufufuo, ile nguvu iliyomfufua Kristo msalabani, ile nguvu Baba ifufue sasa kanisa lako, ifufue hatua za maisha ya watoto wako Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ifufue kusudi lako ndani yao Baba, katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina kuu la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakuomba Baba kwa jina lako uwalinde, mlinde mtoto wako huyu na ulinde kanisa lako lote lisije likajikwaa katika jiwe Bwana, na uzidi kulisimamisha, simamishe mtoto wako huyu Baba, na ulisimamishe kanisa lako lote katika nafasi ya utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba furaha na amani yako Bwana Yesu ipitayo fahamu zote iwahifadhi watoto wako wa Bwana, imuhifadhi mtoto wako huyu Baba, ihifadhi kanisa lako ili Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asiwepo wa kuanguka na kubaki chini katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asiwepo wa kurudi nyuma katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi mwana wa Mungu aliye hai, asiwepo wa kukata tamaa wala wa kusema siwezi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, bali wote waliamini, waliamini na kulikiri neno lako ya kwamba ninayaweza yote katika yeye Bwana Yesu anitiaye nguvu. Tukiri wote mstari huu, tuseme wote, ninayaweza yote katika yeye Bwana Yesu anitiaye nguvu, katika jina la Yesu. Baba Mungu, ninakuomba mtumishi wako asiwepo wakufa moyo katika jina la Yesu, bali wote waliamini na kulikiri neno lako ya kwamba Roho yule yule aliyemfufua Kristo katika wafu ndiye anayenifufua na mimi sasa, katika jina la Yesu. Wote tukiri mstari huu, neno hili, tuseme wote, Roho yule yule aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ndiye anayenifufua na mimi sasa, na ndiye anayefufua maisha yangu sasa, na kila eneo lililokufa linafufuliwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana. Roho Mtakatifu wa Mungu, simama katikati ya kanisa lako na kila uadui na silaha zilizoelekezwa kwenye kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo, ukazuie wewe Bwana kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu kwa kulithibitisha neno la Mungu kwa ishara na maajabu maishani mwetu, katika jina kuu la Bwana Yesu. Baba, nasema asante. Asante kwa kuwa umewagusa watoto wako. Asante kwa kuwa umenisikia Bwana. Umesikia Baba na umejibu kuliko niliyoyaomba na ninayowaza. Umejibu Baba kuliko tulioomba na tunayowaza. Umejibu Baba kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye nguvu na akili zako hazichunguziki wala hazina mipaka. Hakuna yoyote aliyekukimbilia ukamwacha Bwana, na yoyote aliyekuja kwako umesema hutomtupa nje kamwe.
na kushukuru Baba kwa rehema zako na neema yako ambazo zinaendelea kufunika kanisa lako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mmoja wetu aseme amen. Amen. Mungu Baba akusaidie. Neema ya Mungu isikupungukie. Damu ya Yesu ikufunike. Simama usonge mbele. Neno la Mungu hili limekuokoa. Na utukufu wa Mungu kadhilike siku zote za maisha yako. Katika jina la Yesu, ubarikiwe na Bwana. Unapoingia na kutoka, ubarikiwe na Bwana. Katika jina la Yesu, giza lisionekane tena maishani mwako, kwa kuwa nuru ya Kristo imeangaza kwenye maisha yako, na giza halitakuweza kamwe. Katika jina la Yesu nimetamka haya, sawa sawa na Yohana 1:5, kwa jina la Yesu Kristo na ile ya 14. Asante Yesu, umetenda. Asante Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Na Mungu akupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi. Jumlisha 255-718-29-3144. Na namba nyingine ni jumlisha 255-784-625-0048. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.